Nao viongozi wanawake kutoka kaunti ya Homa Bay wameshtumu vikali visa vya wanawake kuuawa kikatili katika sehemu mbalimbali humu nchini. Wakizungumza katika jengo la bunge la kaunti ya Homa Bay, viongozi hao wameitaka idara ya usalama kuwajibika kuwapa ulinzi wa kutosha, huku kaunti ya Homa Bay ikisajili vifo vya wanawake wawili katika eneo la Ndhiwa chini ya mwezi mmoja. Aidha, wameitaka idara ya afya kuanza mchakato wa kutoa ushauri na saha mashinani kwa wale wanaosongwa na mawazo, ikiwa wakisema huenda afya ya akili ndio kiini cha mauaji haya. Following domestic laws as on such, we call on the police force to move with speed and have suspects arrested and arraigned in court and charges conferred against the husband, who of which unfortunately or fortunately for it, we heard that he passed on today morning. And the same, we urge the police and human rights defenders not to leave any stone unturned and see that justice be served and perpetrators sent to the gallows. Ama kifo cha mwalimu ambaye aliuawa na bwanake sio jambo la kuchekesha. Kwanza kabisa, ningependa mimi kama Mheshimiwa Pauline niite Wakristo kama pastor, bishops, wajitokeze nje ili waweze kutusaidia kwa njia ya maombi, hasa kwa wanaume. Mbona sisi wanawake tukiwa na mapenzi nje la ndoa mnaona ya kuwa ni lazima mtu uwe, lakini nyinyi mkiwa na mapenzi nje la ndoa hamtaki hata mwanamke mwenyewe ama mke wako ajiingilie.